Utabiri wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Taarifa za mvua zinaonyesha kuwa ni maeneo machache ya nchi ndio yalipata mvua hadi ilipofika saa 3 asubuhi leo. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yote ya nchi yanatarajia kuwa yenye hali ya mawingu kiasi, isipokuwa katika maeneo ya Kagera, maeneo ya Kigoma pamoja na Geita kutakuwa na hali ya ngurumo za radi. Na siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo yote ya pwani ya kaskazini kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache, lakini wakati huo hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hali hiyo itasababishwa na upepo utakaovuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo hayo yote yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Wakati ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Pia katika maeneo ya Geita tunatarajia kutakuwa na hali kama hiyo. Wakati huo katika maeneo ya Mwanza kutakuwa na ngurumo za radi na upepo wa ziwa Victoria unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Magharibi mwa nchi, hasa katika maeneo ya Kigoma, maeneo hayo tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, wakati maeneo ya Tabora pamoja na maeneo ya Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kati ya nchi, maeneo yote tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Wakati nyanda za juu kusini magharibi, hasa katika maeneo ya Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia maeneo hayo kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache, ambapo upepo wa pwani ya kusini utajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka mashariki. Kwa wastani hali ya bahari itajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto na viwango vya chini vya joto katika miji na majiji mbalimbali barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 40 katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Hadi hapa hatuna la ziada. Rangu jina naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.